the playlist. To run in this one, mini the MVP, half man, half amazing, lil omi nipo na army girl. Sasa Tammy hapa Lulu, let's talk more about Save My Valentine. Wazo kama ambavyo ulikuwa umegusia mwanzo, sio kitu ambacho umekuwa unakifanya sasa hivi. Uliwahi kukifanya toka 2015 sio 16. Yes. Kuna time ulikuwa unaenda unatoa sukari, mchele, maji, vitu vingi sana ulikuwa unatoa. So kwa mtu ambaye labda hana record, nimeisema hiyo tuaelewe, haijaje tu kama ajali. Yes. Ni kitu ambacho umekuwa unakifanya siku zote. Yes. Kwa nini limekuja wazo la nguo mpaka ukaona sasa utumie nguo ndio iwe kama sehemu ya ku-exchange kwa ajili ya kufanya misaada ambayo siku zote umekuwa unaifanya? Okay. Mimi nimekuwa na nguo nyingi sana. Na kuna siku nikaa tu nataka like nguo nishaka nazo muda mrefu. Kabati kama 9 hivi. Yeah, nyingi. Sasa nikasema hizi nguo nikienda kutoa misaada sehemu nizipeleke. Sasa wakati natoa nikaona kuna zile nyingi ambazo nilikuwa navaa kwenye my event. Na nilikuwa ambazo nimevaa mara moja tu. Mara moja tu. Sasa vile unampelekea mtoto anaivalia wapi? Alafu nikasema okay, nikapuuza, nikaachana nayo. Nikakaa kini kama kitu kaka kinaendelea kumsukuma kwa moyoni, nikasema okay, sasa hii naweza nikafanyaje? Nikasema labda nifikirie nisipeleke kwenye duka la mtu aziuze afa nipe hela, hela yangu yani nichukue mimi. Iwe ya kwangu, afu hizo za kusaidia nitaenda kupeleka kusaidia. Lakini nikafikiria pia, nikasema kwa sababu gani nisiuze alafu hiyo hela nayo niongeze, kwa sababu unapompelekea mtu nguo kiukweli sio kwamba umsaidii, unamsaidia sana kabisa. Unapompelekea mtu sukari, michele, ndio ni misaada, lakini ni misaada ambayo ina kikomo. Yaani ukimpelekea hata kama gunia litaisha ndani ya mwezi, shida itaendelea pale. Lakini nikasema kwa sababu gani nisiuze nguo, nipeleke hivi ambavyo vitu ni basic. Lakini kama hii nikiuza nguo hela itapatikana, nitafute kitu hata kimoja kwa hela itakayopatikana ambayo kinaweza kikasaidia msaada either muda mrefu au wa kudumu. Ndo wazo likaja, nikasema okay, acha niuze nguo. Then nitatafuta kitu ambacho siwezi kutatua mashida yao yote. Lakini kitu kimoja kinaweza kikasaidia, au hata kama hakitodumu lakini kitaweza kusaidia, yani kikaa na chain, yani kikamsaidia yeye na yeye na yeye na yeye kwa kipindi pengine cha muda mrefu au wakati wa kudumu. Kizazi sana. So far imefika vipi? Kwa sababu kuna page ambayo naiona inaitwa Elizabeth Michael Official_new. That's not my page or a big. Lakini hiyo page inakuwa inaongea na kutoa update kama vile tayari kuna nguo iko imeshauzwa. I think it's just a fan page. Lakini wewe katika page zako hizo unakuwa hautoa hizo update. So far imefikia wapi? Yaani response imekuwaje? Nguo zimeuzwa, labda kuna hatua tayari kubwa imeshapatikana mpaka kufikia siku ya Valentine? Nguo zimeuzwa. Na mpaka sasa hivi nilikuwa sijaimention Instagram or anywhere, nguo zimeisha. Kiukweli ndio maana watu wanaona. Congratulations. Thank you. Big congratulations to you boys and girls, ladies and gentlemen. That's why she is the most influential African youth. Nguo zimeisha. Nimeuza nguo kwa mikupuo miwili tu. Mkupuo wa kwanza tumeuza. So target imefikiwa. Tumeuza, alhamdulillah. Kwa sababu zimeisha. I like that. We can get something out of it. Sababu nyingine labda ya Lulu kuamua kuuza zile nguo, huenda mwili pia ulikuwa umechegea kwamba nguo hazinitoshi sasa hivi siwezi kuvaa tena, labda pia ilikuwa ni sababu. Hapana, kwa sababu mimi I can walk up, sasa hivi nimepungua sana na naweza kuendelea kupungua mpaka zikanitosha tena. Lakini sababu nyingine kubwa ni kwamba nimetoa kitu ninachokipenda. Mimi nguo zangu nazipenda sana. Fashionista. Na hicho ndio kitu kizuri katika kutoa. Nimetoa kitu ninachokipenda. Na pia kwa sababu gani nimeamua kuuza watu wanunue, ili kwa sababu nilikuwa na uwezo nisiuze nguo nikatafuta tu hela yangu mwenyewe nikatoa. Lakini kuna kitu kinaitwa kushare baraka, kushirikiana baraka. Mimi sitofurahi kwamba niwe na mashabiki tu ambao watajaa tu kwenye peji yangu kuchambana, watajaa tu kwenye peji yangu kushabikia kitu. Lakini kama nina uwezo wa kushirikisha watu wengine na wao wakabarikiwa kupitia, of course nguo ni kitu ambacho mtu anakipenda, lakini anavonunua sio kwamba tu amenunua nguo, amegusa maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo zile baraka zitakuja kwangu mimi, kwa kaeni zitakuwa zinatembea. Ya kizazi sana hiyo. Sawa. So Lulu, kabla tujaenda kumalizia ngoma ya mwisho, labda nao ni maswali ya yes no ndio hapana, right? Sawa. Yes, ndio unabonyeza ngoma ya mwisho. Sawa. Ni kweli ulivua pete ya uchumba ya Majay? Siamani sasa sindotaka niyoko. It's a yes or no. Okay, it's a yes or no, lakini pia nitolee maelezo kidogo. Hii pete ni kitu ambacho naweza nikavua sasa hivi nikaweka hapo. Sawa, yani it's just yani ni kitu cha kawaida sana. Ninaweza nisivae nikavaa lakini haibadilishi chochote. So, okay. Ni kweli ulivua pete ya uchumba ya Majay? Yes, no. It's a yes or no. It's yes or no. Okay. Okay. Kuvua naweza kaipata sasa hivi. Naweza nikasema yes labda mda huo kweli nilikuwa nimeivua. Yes. Oh yeah. Ni kweli ulimchukulia mzazi mwenzake Hamisa Mobetto? Ana wazazi wenzake wawili. Which? Majay? No. Ni kweli una ujauzito wa Majay? No. Ni kweli mnategemea mtoto na Majay? No. Ni kweli utaacha kufanya movie tena? No. Oh yeah. Sawa, ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini, kama una chochote unataka kushare kwa fans? Kwanza kabla sijaenda kwa ngoma ya mwisho, kikubwa ambacho nataka kushare na fans ni kwamba Save My Valentine inaendelea, yeah. Na mwisho wa kampeni hii ni tarehe 14 ya mwezi wa pili ambao ni siku ya Valentine's wenyewe. Yeah. Hiyo siku tutafunga campaign na tutatangaza, nitatangaza rasmi kwamba kina nani au ambao naenda kuwapa misaada ndio wanakuwa Valentine's wangu. Kwa hiyo siku tarehe 14 ndio nitawatangaza ma Valentine's wangu, na nitatangaza ni kitu gani kinaenda kupelekwa kwa Valentine's wangu na kuwashukuru wale wote ambao wameshiriki katika Save My Valentine's. Kama nilivyosema hapo awali, nguo zimeisha. Yeah. Sina kitu cha kuuza. Sina kitu cha kuuza, nguo zimeisha, na washukuru sana ambao wameshiriki kwa namna kubwa. Ila tu kwa sasa hivi tunaendelea kupokea michango ya vitu kama vyakula, nguo au chochote kile ambacho mtu yeyote ataguswa nacho, anaweza kukifikisha James Store, duka la nguo liko pale Sinza Africana, yeah. Afrika sana. Yeah. Na kwa ambao pengine labda wanaona sina kitu lakini naweza nikachangia kwa pesa, tunapokea michango kupitia namba 0677 775566. Hakuna kiwango maalum. Unaweza kutuma hela yoyote ambayo Mungu amekujalia na utabarikiwa sana. Oh yeah. Yeah. So yes, ngoma ya mwisho ngoma gani? Ngoma ya mwisho inaitwa Mbali Sana. It's a gospel song. Mimi napenda gospel. Kwa hiyo nisingeweza playlist yangu isingeweza kukamilika bila any gospel song. Oh yeah. Napenda gospel kwa sababu naamini wasanii wa gospel kwanza wanajua sana kuimba. Wanajua vitu vya Mungu waga vina, yani Mungu bwana, yani Mungu. Ana vitu vizuri vizuri. Kuna time tunaweza tukaje kumuona Lulu kwenye upande mwingine labda wa talent ya kuimba. Ya kuimba. Napenda kuimba lakini nitapenda sana kama itatokea nitaimba ni gospel. Mimi napenda sana gospel. Nice. Sawa. Yeah. So ulikuwa unasema Mbali Sana. Kwa nini hiyo ngoma? Mbali Sana ni ngoma, I mean ni wimbo nataka kuongea kama mtangazaji. Yesu. Ni wimbo ambao una message nzuri, umepangiliwa vizuri, alafu ni kikubwa naweza nikasema kwanza nitoe pongezi sana kwa wasanii wa gospel wa kizazi hiki. Wanamtukuza Mungu kwa njia ambayo like yani they go extra. Yani wimbo ambao yani ukiusikiza unaweza yani it's a bring, yani unafurahi, unaweza ukacheza, ukafanya nini. Wanajaribu pia kufanya, unajua mtu anaweza kuwa na excuse kusema ai sasa kwa zenyewe zimepooza, sasa anakuletea ambayo haijapooza, sasa useme kwa ajili gani utamtukuza Mungu? Ya nimekuletea lodamshi vipi hapo? Tunashukuru preacher. So yeah. Kizazi sana. Yes. Lulu, I wish you all the best. Thank you. And by the way, congratulations once again kwa hiyo mzigo wote kuisha, sold out. Guys, mmeshapata details kuhusiana na jinsi ambavyo kama unaweza kupeleka msaada wa kitu chako chochote kile. Mwisho ambayo event itaenda kufanyika au Lulu atakuwa akisherehekea na Valentine's wake ni Thursday tarehe 14 mwezi huu hapa wa pili. So shiriki, share, mpate baraka kwa pamoja, sababu hakuna kitu bora ambacho unaweza kukifanya kama kutoa. Na unapotoa pia unapata zaidi, unaongezewa zaidi. Yes, imekuwa kizazi sana. Mimi the MVP half man of amazing Lil Omi. Nilikuwa nipo na Ami Girl. Shout out to DJ Dislash 1 and 2s. Pizo kwenye kamera, Tammy Dio katika social media, Chris Enoch Allen, Donald the producer, Nick Mills, Tony 16, OG Balongo, na kila mtu ambaye sikiliza show kuanzia time ile mpaka time hapa. Signing out, tulikuwa tupo na Elizabeth Michael aka Lulu. All you gotta do, nenda katika Instagram, katika pale nadhani katika Instagram kuna details na namba ya simu ambayo amekutajia hapa, utaweza nawe kuchangia kile ambacho umejaliwa kwa ajili ya hakikisha kampeni yake ya Save My Valentine inakuwa ya kizazi sana. The playlist.